Je, wajua kwamba Kiswahili kinazungumzwa na watu kati ya milioni 50 hadi milioni 100 kote ulimwenguni? Hujambo na karibu kwenye channel yetu ya Adobe Swahili, ili ujifunze jinsi ya kutumia programu zote za Adobe. Tafadhali usisahau kusubscribe. Leo tutajifunza baadhi ya mbinu muhimu ambazo utatumia wakati una edit clips kwenye new na more complex existing sequences ndani ya Adobe Premiere Pro CC. Tracks selection modifier keys. Sasa wahariri wengine hupenda lock tracks na kuna baadhi ya modifiers keys ya hii ambayo ni muhimu. Hiyo ni Shift Alt Control kwenye Windows na Shift Option Command kwenye macOS. Naweza hold Shift na ni toggle off na sync lock zote hapa. Naweza pia tumia Shift key kuselect zote au hakuna aina yoyote ya track type, na nikiwa kwenye audio track hapa naweza hold Alt au Option key na ni mute au ni solo audio tracks zote. Shift key inafanya kazi ya kutoggle output na video track zote. Bila shaka naweza tumia Shift key kulock na kuunlock tracks. Track locking. Sasa tofauti ya sync lock na track locking ni wazi kabisa. Nikiturn on track lock ya hii audio 6 track, utaona siwezi click kwa kitu chochote, siwezi click kwa hii kabisa. Na kwa wahariri wengine, hiyo ndio njia rahisi ya kufanya long music clips, ambapo kwa mfano unaongeza series za visuals. Unaweza taka kuongeza kuinsert hizo visuals na sio kuvunja music clip. Umuhimu wa kuweka tracks unlocked ni kuwa unaweza endelea kufanya kazi kutengeneza adjustments kwa clip settings na kubadilisha content track bila kulock na kuzi unlock. Bado acha tujaribu kulock hizo tracks kwa sasa. Nita turn on track lock na sync lock yangu on, lakini hii haijalishi kwa tracks ambazo nimefunga kabisa, haitaleta tofauti yote hata kidogo. Kwa hivyo naenda kuinsert hii clip na utaona clip kwenye tracks ambazo nataka kumodify zimesonga. Track selection button. Wakati unafanya edit ya aina hii, timeline track selection button kwa kweli haifanyi chochote, lakini muhimu sasa kwa timeline based operations. Kwa mfano, nikitaka kutumia arrow keys zangu up and down arrow keys kuruka katikati ya clips na nimepata video 4 track ikiwa turned on, hapa naweza tumia up arrow kuruka kati ya hizi clips kwa haraka na urahisi. Nina jump to mwanzo mwa clip kwenye sequence, nikiturn off video 4 track na ni turn on audio 6 track yangu. Pia sasa utaona playhead yangu ikiruka kutoka mwisho mmoja hadi mwingine kwenye hii audio clip. Kwa hivyo playhead itaruka tu kati ya mwisho wa hizi clips kwa tracks ambazo ume-enable. Unaweza tumia left na right arrow keys. Kuna viget frame moja kwa wakati, jinsi ninavyofanya hapa kushoto na kulia, na ukihold shift key utaenda frames 5 kwa wakati. Hii kweli ni large stream adjustments kwenye user preferences. Kwa hivyo unaweza badilisha matumizi mengine muhimu ya kutumia track selection buttons. Nikiturn off hizo tracks, naenda kuweka turned on kwa video 4 yangu. Sasa naenda kutumia in na out marks kwenye timeline. Kwa hivyo nitamark in na out kwenye keyboard na copy na control C or command C. Nitasongesha playhead yangu popote kwenye sequence na paste kwa kutumia control V au command V. Hizi ni standard keyboard shortcuts za macOS na Windows. Unaweza ona nina kipande cha clip ambayo ilikuwa kati ya in na out marks kwenye track iliyochaguliwa. Kwa hivyo tena hii ni track selection button, ina maana sio tu kwa kuedit clips kwenye existing sequence. Kwa hivyo hiyo ni overview ya mbinu kadhaa muhimu: source patching, track patching, sync locks na track locking, ambazo unaweza tumia kwenye timeline wakati una edit sequence kwenye Adobe Premiere Pro. Asante sana kwa kutazama na hadi wakati mwingine, kwaheri.